Ebana Bongo Tanzania, nchi ya kiki. Ebana tumepata kuona video inayomuonyesha yule Hamisi wa BSS ambaye ni msanii wa Bongo Flava kwa sasa, ama mshiriki wa BSS uliopita, akiwa anahojiwa na vyombo mbalimbali vya habari, channel mbalimbali kama channel ya Kelly Mastol, akiwa anauliziwa hususan kuhusu Diamond Platnumz pamoja na Harmonize, ni nani anayemkubali. Ameonyesha msisitizo wake na kuonyesha kwamba anamkubali zaidi Diamond Platnumz, lakini pia kwa kusema hata akaitwa Collabo, shiriki Collabo na Harmonize hata kwa bure, yani hata aseme alipo apewe ile pesa alipo ili afanye Collabo na Harmonize, hawezi akachukua hiyo pesa kwa sababu Harmonize hana vigezo vyake, yani hayuko kwenye hiyo level zake, yani bado ile Diamond kidogo ndo anamkaribia. So ni jinsi gani inaonyesha wasanii wa hapa nchini wanavyokuwa wanakosa uzalendo, pia hata kujua wakubwa wao katika kazi wanazozifanya. Hivi kweli hiyo kumfananisha Hamisi BSS na Harmonize, bana inasikitisha, hata kama ni kiki lakini imezidi. Hebu sikia maneno yake hapa. Ndio sana video, usisahau kusubscribe. Hapa tunakuwekea Harmonize, hapa tunakuwekea Diamond Platnumz, ufanye naye collabo. Nani ambaye pia uko tayari kufanya naye collabo na nani ambaye unamkubali? Platnumz. Kwa nini Platnumz? Platnumz fundi, yani hakuna anomkataa Platnumz. Ukisikia mtu anamkataa Platnumz, huyo ni mnafiki na muongo. Hakuna anomkataa. Kweli? So Harmonize. Harmonize hata bure na feli. Hata bure. Hata bure staki. Hata bure staki. Staki.